mtoto wa Maumau Rigathi Gachagua, kiongozi wa walio wengi, Mheshimiwa Ichung'wah, rafiki yangu Governor Kimani wa Matangi, na mrembo wetu wa Thika Alice, na Muigai wa Njoroge, na watu wa Thika, hamjambo? Muriega? Ngai ni mwega, na ile siothe. Mimi nimekuja hapa kwanza kwa sababu ya heshima ya huyu Muigai. Nataka kuambia Muigai ni kama ndugu yangu. Vile hamjui, siku moja Muigai alikuwa na shida mingi sana. Hii tumbo amepata juzi tu. Na hiyo siku akaenda pale Kawangole Market, akachukuliwa na mama moja, akapewa chakula, akalewa na akaishi kama mtoto wa huyo mama. Na huyo mama ni mama yangu mwenyewe. Kwa hivyo nimekuja hapa kwa niaba ya familia yetu kwa sababu Muigai ni ndugu yangu. Asante sana ndugu yangu. Ado marari gokai gutukore ado akuhe. Ngai no heanaga maundu mo mothe. Asante sana Muigai. Na pia kukushukuru kwa vile umesimama na sisi. Kutoka wakati ulianza hii talanta yako ya muziki, gutire hende ule watiganiria ruriri ruru rwitu. Uikare uguo weometie urugame na andu aitu ona ugitigwo ni thi yothe. Gutire kindu kiheaga mundu thayu wa ngoro ta kumenya ati mwe hamwe na andu aitu. Asante sana Muigai. Halafu niseme mimi nimeacha siasa. Kazi yangu ni kazi. Ile kazi deputy president na president wamenipatia ya kujenga uchumi wetu. Hata jana nilikuwa huko Marekani, nikakata safari yangu nikuje hapa kushirikiana na Muigai. Na niseme wakati nazunguka hii dunia, mimi nataka kuhakikishia ya kwamba dunia mzima iko na imani na serikali ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Na wazungu wako tayari kukuja hapa, wa China wako tayari, Waarabu wako tayari, Wahindi wako tayari, na mimi silali usiku na mchana nikijaribu kuleta investors hapa. Na ndio mimi nasikia vibaya, hata kama niliokoka, hata kama niliacha siasa, mtu akuje haribu ile kazi kabako kuwe mhuduma ya hangai. Wewe unafikiria nasikia namna gani wakati niko huko nje naongea na wazungu? Wazungu wako hapa tayari. Kimuro yoke kiuge gusi wana kile adre nyita. Ono ko nenye juhe na sio mayanga. Kwa sababu kabla haribu kazi ya watu wengine, mimi mwenyewe kazi yangu, huyo mtu ndio mimi anaharibu. Na mimi niseme katogoto watu giyago ni kimulu kimwe kinyari mayanga. Nua dugu magatoka hada. Nua dugu magatoka hada. Gotile wa ila giyoto ila. Gotile wa ila giyoto ila. Nato tigoto watu giyago ni modu omwe. Kapasiro tole. Kapasiro tole. Oke kahora. Kimani Ichung'wah na wale wengine huko bunge, mumesema muko tayari kuongea na huu mtu. Akuje pole pole. Lakini kutuuzia woga, si miaka nenda miaka rudi, hapana, hiyo tumekataa. Na hii serikali sio ya William Ruto. Hii serikali ni yetu sisi hapa ya watu wa mlima. Ajue akiharibu hii serikali, ni serikali ya watu wa mlima. Sirigiji yako hapo. Si mnajua Kidiki yako hapo. Si Muturi yako hapo. Si mama wetu wale zohome yako hapo. Si Njuguna Ndung'u yako hapo. Si Moses Kuri yako hapo. Si Rebecca Miano yako hapo. Si yule mwingine tu azaka likule na kulu wako hapo. Hii serikali ni yetu ama sio yetu? Si huu mtu ni serikali yetu anaharibu. Nimalize kwa kusema hivi. Hapa ndio nilisimama. Hapa Thika. Nikaambia jirani yangu hapa Gatundu naitwa Uhuru Kenyatta, jamani, leta maendeleo hapa. Akasema mimi ni mlevi. Natia kenyu itakuwa nyina. Na mimi namwambia tena nikiwa tu hapa hapa Thika. Utajiaibisha bure. Wewe niambie, mtu ambaye ni Mkikuyu, ambaye anajua ajua sisi wa Kikuyu ni watu wa biashara, na anaongoza mambo ya kuharibu uchumi, mdocho nemo wekoka ni mera.
ni mwge koka ni mera ni mwge koe oleko diago dokia biashara siatu ni mwge koe oleko otamanya gera zigino ya modori oki ni muambie na tumekubaliana na mkubwa wangu hapa Rikiji tutafanya mkutano pale Ishaweli sio Gatondo pale Ishaweli wiki ijayo kama hasikii tumwambie tukiwa kwake nje tumweramani wao nale ubereke ubereka neguo nimotika tuere uru oguo nimotika tumure oguo eni zo na kere tulamo hilegete yo etuguoi tulamo hegete yo tulamo hegete yo leu ure kwesia alanora legathi akarigo yo no akara ke mare iso ngwa akama akarigo yo no gwera uhuru le ona ithu ne kwesia twa cia riro tikomeo ogu wa cia riro ne kenare ata sisi tulizaliwa na sisi ndio tuko hapo kwa wakati huu upende usipende uzoe heshima mapema neguo ya ndo itu neguo hi ndita neta muigai le nikata nake mugeli itu age tio muthine muigai no agutokereria Rikiji nyabe muigai ndugu yangu nimemletea ka kitu kadogo kwa sababu hata niacha tangu nilipoanza kusimama amekuwa na mimi na nikimwalika mwalike deputy president nimemletea shilingi milioni moja asante sana.